makubwa kilobwa. Eh. Mbona si mimi maajabu haya? Zuchu kanitumia namba yake, kaniomba namba yangu. Ngoja nimtumie. Zaya bwana vonena nimevurugika nimechanganyikiwa. Maisha yanaendaje lakini? Maisha ndo kama hivyo, maisha yamegoma kwenda naenda mwenyewe. Naona, maana unaongea peke yako njia nzima. Wewe acha tuchoge kuchanganyikiwa. Hapo anavonena nimetoka kwa mchati wangu, nimetoka kwa Asmani Mashavu, nimetoka kutinduana naye, kaniacha mtupu shogangu, nikajua nitapata chochote kitu, kanikopa. Kwa hiyo usimchokoze paka msela atakutia kucha. Nimeambulia mikuta tu shoga yangu. Hakuna chonipa wala nini. Hivi shoga yangu nakwambia shida yangu bado sijaitatua, nimevurugika. Una shida gani mpaka unaenda resi kiasi hicho? Nadaiwa zai, nadaiwa na kausha damu. Ulikopa? Nilikopa shogile. Eh, na hapa tena kama unavyojua nikimpigia pigia tam chati wangu ile nani ule Hasani kijambulike kwenye simu naye hapatikani. Unajua tena mvua hizi. Kila mke kamfungia mume wake, kampachika kwenye kikwapa sasa hizi. Na baridi hili basi wao meza tu na imekuwa taba ni shogangu na haha. Adai akausha damu na wanipa siku hizi siku mbili. Nisipopa pesa yao na kuja nyumbani kwangu pale anaanza kunitolea virago. Naathirika mweza wako shogile. Sasa ulikopa yao ulifanya nini mpaka unashindwa kulipa? Matunzano kama unavyojua shogangu mimi ninapenda sifa. Nilitaka kufunga mtaa. Sasa ndio hivyo shogangu hili deni linanipeleka resi. Mbona pole? Asante shogile. Shogangu basi naomba unisaidie zai kama unachota kitu shogangu naomba unisaidie na dai wa 600. Nitaadhilika mimi zai. Kumbe sasa umekopa 600 kwa ajili ya kutunzana? Ndio shogangu. Sasa mimi hapa 600 sina. Hapa niko pona kiakiba changu kwenye akaunti yangu kama 40 tu. Baba nikupe hiyo ujazie jazie. Yaani wewe kama unaniletea mkosi, kama unaniletea nuksi. Hiyo 40 ni bwana ndogo jamani. 40 mimi nasaidia kitu gani na wewe? Unanitilia nuksi ni bwana na wewe. Mimi nikajua unanipa hiyo 600 yote mimi nikalipa kausha damu huko. Wewe unaye 40? Bwana wewe na wewe nenda bwana usiletee uchawi mimi na wewe. Naenda shida si zako kwa ni zangu. Naondoka. Shida yangu na utaniwi. Unaenda wapi? Udogo wangu basi kama mimi naomba unisaidie hiyo 40 hiyo. Mimi nitajua nitaenda kujipiga piga vipi huko niongezee itimie hiyo 600 nimalizane na kausha damu kwanza nikae kwa amani. Oh, watatoa kafyenge shoga yangu. Basi nabako sile ile. Ile ile udogo wangu. Wanakutiatia nakshi tu mtaani hapa lakini una baya. Eh, wanakutiatia kashfa mbaya udogo wangu. Nitumie hiyo 40 zai kama zai wewe. Yaya pancha tumo. Eh, naona muamala umeingia. Asante shogile. Sawa asante kwamba ndo nimekupa. Hey. Yaani hapo nimekuazima hela yangu nirudishie. Nitakulishia kwa siku ngapi kwani? Unalipa siku ngapi? Nakupa siku ngapi tena? Kwani akanikupa na siku wewe? Eh, si nikupa siku ngapi nikulishie hiyo hela yako? Aya siku tatu. Sawa shoga yangu. Mimi kabla ya siku tatu nakuja kukulishia hela yako. Yaani ifollow ni shilingi ngapi shoga yangu? Una baya kwanza zai shoga yangu umenisaidia. Ah, nakukisha hela yangu kumbasa. Ah, udugu wangu. 5,600 mimi naitoa wapi sasa hizi? Na yenyewe wapi mimi punga sese? Eh, sifa zote zimeniponza. Ningie mtandaoni huko pengine nitapata chochote kitu mimi. Sifa zimeniponza. Sasa sijui nitakuwaje. Macho yangu au siamini. Wewe sasa acho huyu. Ndiyo Zuchu kanitumia message. Ha, kaniambia mambo. Kwa nimjibu. Poa, mi punga sese. Ha, kanitumia namba yake jamani. Makubwa kilobwa. Ha, mbona si amini maajabu haya? Zuchu kanitumia namba yake, kaniomba namba yangu. Ngoja nimtumie. Eh, sije ndo wewe unanipigia? Ina vangeni. Eh, ana shoga yangu shogire. Zuchu. Hey, hivi ndo Zuchu mwenyewe wa mchongo. Jibani mizu chuna kupenda.
Zuchu mi jamani, napenda nyimbo zako. Kama kuna nyimbo mpya umetoa hii, nanka kojoa. Aishuka imetota. Imetota. Inanikosha roho ile shoga yangu. Na kula ile chapati. Chapati. Ai! Mimi nakupenda sana shoga yangu. Yaani nasema mimi kama naongea na wewe. Napenda ile nyimbo yako ile nalinga, nalinga, nalinga. Nalendo ana Mungu. Hey, upo na Diamond hapo? Kama upo na Chibu labda Simba la Dangote nipe niongee naye hapo. Eh, hey, Simba la Simba Dangote. Zuchu shoga yangu una nyota wewe mbaya kuja kudate na Diamond. Sio swala dogo. Sasa shoga yangu basi na mimi fanya kunipachika udugu wangu mtani kugumu huku. Hakuna taa na umewa maana shoga yangu niweke hata kwa mozo yoba huyo. Eh, Moze, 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 saizi yuko single? Mashalavu kachana naye? Weusi wake shoga yangu mimi nitavumilia naga tu haina shida. Kwanza wanaume weusi ndio watamu. Sasa shoga yangu Zuchu. Mimi natapunga sese, si nimekutumia kwenye message hapo nakwambia natapunga sese. Ngoja basi Zuchu shoga yangu. Mimi kwa nyimbo zako mimi nazipenda, zinanikosha roho, zinanikosha nafsi. Sasa udugu wangu Zuu. Zuu wa Simba la Masimba Dangote. Udugu wangu mimi nilikuwa na shida kidogo na matatizo shoga yako. Na matatizo shoga yangu nadaiwa kama 500 hivi, 500 na 1060. Zuchu unatoa mikopo? Ai! Yaani wewe Zuchu sio tu nyimbo zako, mpaka roho yako safi. Una gaya Zuu. Zuu wasi Zuu wa Simba la Simba Dangote. Kumbe unatoa mkopo? Kwa nini nakopesha? Sijawahi kusikia lakini shoga yangu. Unasema nakutumia 40 ya fomu. Hey, jamani ipunga sema Mungu anipe nini? Yaani nilikuwa na K40 kwa changama shoga yangu Zuu. Ndio nilikuwa nacho hicho. Bas ngoja niwatumie hapo kama ndio kujiunga hiyo fomu ili niweze kuipata hiyo 700. Ah, nikipata 700 namaliza deni langu lote. Nadaiwa shoga yangu 600. Nadaiwa 600. Ndio kwanza na 40. Nakutumia sasa hivi Zuu. Ah, Zuchu. Jamani siamini amini Zuchu nimeongelea mwenyewe ndio Zuchu huyu. Zuchu wa kwikwikwi. Ngoja nimtumie 40 chap chapo hapa. Matatizo yangu yote yamekuisha. Mzigo wangu na utua. Nilikuwa nakuja kuadhirika mimi nakuja kuaibika hapa mtaani. Sijui sura yangu ningeiweka wapi mipunga sese. Sasa nisubiri 700 yangu. Nikamaliza na hilo deni la kausha damu. Ngoja kwanza niende kwa huyo kwa Zaji. Nikamwambia bana alikuwa ananipa faraja nafsi kwa masimango. Na nikamkojoa, shuka imetota. Imetota. Shuka imetota. Kulikoni? Kulikoni? Muone vile alikuwa na roho mbaya. Roho yako nyeusi, roho yako chafu Zaji. Leo mwanamke una roho mbaya wewe. Yaani shoga yako umeshinda kunisaidia. Shoga yako umeshinda kunistiri. Umeshinda kunisaidia 600 Zai. Wewe una duka la vijora. Una saluni Kariakoo sijui. Una maduka ya nguo. Umeshinda kunisaidia mimi 600 shoga yangu. Na nyumba ya kwako hapo na pangisha wapangaji. 600 shoga yangu umeshinda kunisaidia. Haya, umeshinda kunisaidia udugu wangu. Wameenda kunisaidia watu wa nje. Zuchu shoga yangu wa rohoni. Zuchu la Masimba la Simba la Simba la Ngote ananisaidia. Ananikopa pesa. Kwa nini umepata shoga anaitwa Zuchu? Nimepata shoga. Zuchu, Zuchu unamjua wewe Zuchu huyu wa Simba la Masimba Dangote. Zuchu wanalinga, nalinga. Huyo huyo. Nimeongea naye shoga yangu kwenye simu. Sasa yule Zuchu anakupa wewe hela kwa kazi gani au kwanza mmekutania na wapi mpaka akupe wewe hela wewe Zuchu? Zuchu huyu huyu au? Nimechati naye. Zuchu huyo unamjua, nimechati naye mtandaoni Facebook. Kwa hiyo ndakakwambia anakutumia hela. Eh.
nimechat naye. Kwanza kaanza kunitumia message. Mambo, nikamwambia poa vipi punga sese? Vipi shoga yangu nakwenda kama punga sese narudi kama bila shimo na ile afra tuende kama punga. Akanambia poa punga. Akanitumia namba yake. Nikashangaa sio kunitumia namba yake bwana ghafla sana. Na mimi nikamtumia kwangu. Ghafla akanipigia simu, nikaona namba gani naingia nikapokea Zuchu shoga yangu. Nimeongea naye, kuongea naye akanambia anatoa mikopo. Zuchu anatoa mikopo. Shoga yangu nikasema nini? Nikasema ehe. Yaani ni kujitekesa harakati akati mwenye mwana harakati. Hapa ndo kakutokea. Nikamtumia ile 40 kwa sababu aliniambia kwamba inabidi tumtumie kwanza 40 ya fomu. Ya fomu ya kujiunga hiyo ili nipate mkopo. Kwa hiyo nikamtumia 40 hapa size nasubiri huo mkopo ananikopa shilingi 700 Zuchu anakopesha. Kwa hiyo nimemtumia 40 ya fomu ili akutumie 700. Eh, nimemtumia 40 ile ulionipa wewe ile ndo nimemtumia hapa Zuchu. Nasubiri hapa shoga yangu anitumie huo muamala anakopesha mkopo wa 700. Ehe, nikamaliza na kakushadamu. Mimi hata siamini Zuchu wa Facebook. Wewe umechat na Zuchu Facebook. Huyu atakuwa sio Zuchu. Muoneni huyu. Kipapalika kidenye kisoligwa. Una lolote, unanionea wivu. Unatamani ungekuwa wewe hapa unaongea na Zuchu. Una hapo unanitamani shoga yako. Una uwezo kuongea naye Zuchu au unaweza kuongea na Zuchu wewe sapo sababu mimi ni msapuzo. Ngoja hapa nitumie 700 yako Zuchu, nitumie 700 yangu, nikupe hiyo shilingi 40 yako. Shawe kara na wewe. Hata usihangaike kunichamba sana, mpige leo Zuchu nihakikishe kama kweli wewe umeongea na Zuchu. Ngoja nipigie shoga ya shoga yangu au uchungu shogile wangu hapa Zuchu. Wewe mpigie Zuchu wako abuza naye. Unja kupita. Kupita kama Zuchu wa Diamond vile. Ule mule utambe wewe unaujua sema wewe sio ile kwa kila siku nakwambia njoo nifundishe kazi mama. Ah, unifundishe kazi siku tu bila kubambwa. Unabambwaje sasa? Kwa sema hapo wapo wengi sana bongo wewe. Wewe sasa hivi umemiliki, yani ukilompata ule sikatoka na chingu ya jana. Wewe. Washamba kila siku bongo wasema ingie kwa sababu gani wa kijijini wale. Kaza bwana bongo. Akija bongo sana uwe na wajanja sana. Yo town sana. Mani matapela hii ndio vile kilo kinaniuma. Namuni ya huruma. Namuni ndugu yako wewe. Basi kaka, nikakosa hata kichaji bubu. Aka, sina hata ndugu naye. Kwa hiyo toba mama wangu anapiga. Shika. Nigeongee naye sana nipo nikuoneshe sasa. Ana record size na mashale ya kupokea. Huyu kapokea. Eh, sikiliza tu. Eh, zo! Wewe msema vipi wewe? Zuchu? Wewe nani bwana, mpe mwenye simu wewe producer niwapokea simu ya Zuchu. Mpe mwenye simu nataka niongee na Zuhura. Zuchu, mtoto wa Hadija Kopa. Ueleda vipi mpagawa nini? Nielewe mimi wewe ndio sikuelewi kwa sababu unaona unakuwa na kindandabindabi kupokea simu za watu zisizokuhusu wewe mgonjwa nini? Hebu mpe Zuchu niongee na wewe senzewe. Nimpe mwenye simu. Mimi nani sana naongea hapa? Mimi ni chizi au? Wewe kama ushapigwa, mimi sio Zuchu wewe. Mshamba, sikiliza sasa mchumba. Sikiliza. Bwana kakata simu. Ama kweli nzi akata ujinga atatengeneza asali. Siamini. Kumbe una Zuchu wa kiume? Ngoja kwanza. Huyu atakuwa producer wake bwana. Ngoja nimpigie tena kwanza. Ngoja. Huyu atakuwa producer wake bwana. Zuchu anaga baba. Kweli bado sijaona mama. Makubwa kilogwa. Shoga yangu hii namba si kama naambiwa haipatikani. Sio haipatikani, sio mtandao, bwana nipige tena. Hapatikani shoga yangu, sasa atakuwa Zuchu au Zuhura au nani huyu? Sielewelewi shoga yangu hapatikani. Yaani swala hapo mimi nataka 40 yangu. Wewe ushamba wako mimi haunihusu. Na chotaka 40 yangu. Sasa shoga yangu 40 nitakwambia sasa nimemtumia Zuchu. Of course unapendaga nyimbo zake shoga yangu. Basi yeye naenda sijui. Kwa hiyo kwanza tusubiri hela akimtumia basi shoga yangu nikutumie jamani. Hata sielewelewi. Kwanza umefika hapo umenitukana. Umenichamba mimi nalombaya sijui nini matashtuti kibao. Kumbe una lolote umetapeliwa. Alafu hapa nakwambia unipe hela yangu unaletea huzuni yako ya kinafiki. Mimi nataka hela yangu. Tena hapa uondoke bila kunipa 40 yangu. Tumalizane kabisa. Mami huyo, mami yake. Naona una hasira shoga yangu. Hebu naomba kwenda simu yako kuna mtu nimpigie maana yake mimi simu yangu ina sahihi. Eh?
Angalia shoga yangu ya simu. Sasa nisikilize, utakapoletea kwa albani yangu utakuja kuchukua simu yako. Udugu wangu bwana usinifanyie hivyo shoga yangu. Ya simu ndio kila kitu. Madanga ananipa madanga hiyo na nipa hela kula, hela za kodi shoga yangu. Sasa ukichukua itakuwaje mimi jamani? Nisikilize punga sese, simu nachukua ili kukusaidia. Maana yake unapoona wewe limbukie ni mshamba. Kama umeweza kutapeliwa kwa albani utakuja kutapeliwa mpaka hii simu. Sasa mimi nakusaidia simu na kaa nayo. Katafute hela. Ukipata hela njoo uchukue simu yako. Na nakupa siku hizi mbili. Usipate albani yangu sikupi tena simu yako na ukosha damu atakukausha na wewe damu vile vile. Kwa hiyo. Watanikausha mpaka mifupa shoga yangu. Maana sio kwa ya majanga. Huko nimechukuliwa simu, huko kausha damu. Bwana mimi sasa hapa siondoki bwana hapa kwako. Una sese. Una sese. Una.